Ni furaha kubwa kukuona jioni hii. Hamjambo wa ndugu wapenzi na karibu kwa taarifa hii. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini zinajitolea kufanya kazi pamoja kwa ajili ya amani ya haraka na maendeleo ya CEAC. Felix Tshisekedi na Salva Kiir walielezea Jumatatu kufuatia mabadilishano waliokuwa nayo huko Palais de la Nation Kinshasa. Ni katika hafla ya ziara ya siku mbili ya rais wa Sudan Kusini mjini Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanya maendeleo makubwa katika kipindi ya diplomasia kuhusu mashambulio alilopata kutoka Rwanda. Mikutano uliofanyika siku za hivi karibuni ndani ya mfumo wa mashirika ya kikanda ambayo alishiriki kwa kauli moja alimuunga mkono moja uchokozi wa Rwanda iliwekwa wazi. Haya ndiyo iliyo yasema waziri wa mambo ya nje huyo siku ya Jumatatu jioni wakati wa mazungumzo na waandishi wa habari. Mikutano iliyowekwa kwa ajili ya upatanisho na yaka wa jimbo la Kwango na Tiki na kabila ya Tiki wa jimbo la Maindombe inafanyika mjini Kinshasa, ikiwakilishwa na viongozi wa kimila wa kila chama chini ya uwezeshaji wa naibu waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani Peter Kazadi. Mwishoni mwa kazi hii, makubaliano ya amani yatapatikana kati ya pande zinazozozana mbele ya mkuu wa nchi. Habari ya mwisho, jumula ya watu kumi walioamishwa vitani walikuya. Jumula ya watu kumi waliohamishwa vitani walikufa katika muda ya wiki mbili kutokana na hali duni ya maisha huko Kanyabayonga katika eneo la Lubero, jimbo la North Kivu. Tangazo hili lilitolewa na meya wa manispaa ya Kanyabayonga. Miongoni mwa waliokimbia makazi yao ni zaidi ya watoto 7,000 ambao wamefika tangu mwanzoni wa Machi. Uingiliaji kati ya haraka wa msaada ya kibinadamu unasubiriwa kwa amu ili kuokoa wananchi na watoto hawa walio katika mazingira magumu. Huyo ndio mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Asante kwa kuifuata. Endelea kufuatilia Mwandiko Televisheni kwenye majukwaa yetu tofauti. Asante.